Wananchi wa Gongoni mjambo. Mjambo mheshimiwa. Tuelewane kitu kimoja. Mimi sikuja hapa ili wengine wawe wagonjwa. Vile mnavyokaa ni kinyume cha kanuni za kupambana na corona. Hamtakikani kutangamana vile mmetangamana hivi leo. Kwa hivyo ikiwa kuja kwangu ndio matangamana, mitangia gari niende. Sitaki kuondoka hapa niache wagonjwa hapa Gongoni. Kama mnataka tuendelee, kila mtu apatiane mita moja mwenzake. Kila mna sawa. Naraka nione mita moja hapa. Mita moja jamaa. Na kule juu mafikira mwezi pata corona. Mafikira mwezi pata ugonjwa sio? Haya mita moja hapa kila mtu. Leo hujavaa mask ndugu. Nasema kwa hujavaa mask uondoke. Muone naona wengine hapa. Enforcement officers, wa mask wanatuondokea. Na wale ambao wamevaa mask 1 meter apart. Lazima tujifundishe kulinda kanuni hizi. Kule hamtaki kule juu. Hamtaki kuweka mita moja moja. Moja moja. Hapa. Wewe ni kiongozi wa soko, ni kiongozi wa nani, ongoza kuonyesha vipi unazingatia masuala ya corona kwanza. Ndio tujue wewe ni kiongozi. Hapa tunataka kuona 1 meter. Kila mtu. Anafungua, tupige makofi tafadhali, tupige makofi kwa